Still on matters of security, locals involved in community policing as Nyumba Kumi and village elders from the Lamu West constituency have received training on how to identify extremists and deal with terrorism. Now, according to Mkomani Ward Assistant County Commissioner Philip Olo, sensitizing young people on the dangers of joining criminal gangs and being radicalized is one of the effective ways of tackling violent extremism in Lamu County. Hali ya watoto vile wanakuwa zile local gangs ambao wako maeneo yao, ile hali ya vijana kubadilisha tabia zao kiolela olela, hizi ni ishara ambazo wanaweza tumia ili iwasaidie kuwa identify wale ambao wamejiunga na vikundi haramu ya ugaidi, kuepusha haya mambo mabaya ya ugaidi. Manake tumeambia tukiona turipoti, tukisikia turipoti, tukishuku turipoti, na tulikuwa tujua, lakini tumekumbushwa, tumesisitizwa. Kwa hiyo hivyo ni hilo ni moja litatusaidia. Yamekuwa mafunzo ya muhimu kwa hawa wazee wa mtaa, yamekuwa mafunzo ya kutusaidia sisi kama jamii na location nzima kwa jumla.